guys. Leo niko upande wa Mahanga. Na niko na meet mtu fulani hapa. Na nilikuwa nataka kumsanitize kiasi. But yako peke yake ana mtu. Sasa nilikuwa nataka ni confirm simu yake. Alafu after ku confirm tuta confirm ya mama baadaye. Juu nikisema sasa hivi ni nitaenda ni sanitize mama baadaye. Najua mama ata delete text. Sasa nataka ni sanitize huyu. Alafu mama nitapanga siku baadaye. Nije bro. Niko poa. Unaitwa? Naitwa Delo. Uko na miaka ngapi? Around 20 hapo. Una 20. Hii mambo ya beti sita ulijua siwa lini? Ulijua na miaka ngapi? Ulijua nikijua hapo class 6 hapo. Nikijua hizi maneno. Na saizi uko na mtu? Niko na mtu. Na una cheat? Was cheat. Uko na watu wangapi saizi kwa saizi? Mmoja tu. Mmoja. Sasa tukikonfirm simu au cheat wallahi. Sasa nataka tukonfirm simu yako. Hebu leta simu yake ni confirm. Shika nike password. Sasa wacha tukonfirm simu yake. Tunaanza na inbox. Bro, umesema ucheat. Text ya kwanza ni Delo. Hiyo ni mwanaume. Ya pili ni Kasinga, huyo ni mwanaume. Ya tatu ni Mpesa. Text ya nne ni Lydia. Lydia ni nani? Lydia ni mpenzi wangu. Sawa. Huyo ni mpenzi wako mwenye umesema? Mwenye nampenda sana. Haya, na Mose? Ah, Mose huyo ni best wangu. Exeter ni nani? Huyo ni boy. Uko serious ya uchati au cheat bro? Cheat. Sasa hadi nimemshika. Hebu sasa tusome hizi text za Exeter. Jana ulimwambia mama, Nicole, yes, talk to me, sui. Akasema, yes, talk to me, sui. Ukamwambia, I'm sick. Ya, akasema, wa, shida iko wapi? Tena naumwa, unaumwa na wapi? Ukamwambia, malaria, saa. Akasema, wa, quick recover D. Get well soon. Really sorry, umekuwa msick tangu lini. Ukamwambia, tangu juzi, unakamwe. Akasema, wa, pole, unakamwe. Tena ukamuliza, unakamwe. Akakuliza, kukamwe wapi. Ukasema, kukamwe huko. Akasema nai, ukasema ushago, niko ushago nilikamu. Umeenda uko weni, akasema nilikamu last week. Oh mom, uko sahi kweli sioni aiki because, akakwambia uko sahi sioni aiki because, sijafunga chuo hadi. Ukamwambia, simu nafunga next month, ukamwambia ya, simu kifunga utakamu. Akasema ya ndakamu, lazima manze, poa poa na usinichoche. Akasema mbona ni kudanganyi, I will be there as long as nimefunga chuo. Bro, sema tu ukweli kama una cheat. Cheat. Sasa uchit na hizi text ni yesterday. Akakwambia fine, babe, I'm waiting for you. Ukasema good, ndakuja uko mask. Expect me. Akasema okay, poor mine. Haya, tukikuja hapa bro, text ya bro. Kuna text nyingine. Bro nani? Ni best yangu. Bro ulimtext. Anasema bro ni best yake. Bro ulimtext, mama. I'm sick. Akuri, akupa anything. Haya. Unachoma. Tukuja hapo, tukuja. Si kuchoma bro. Wangu ni besta yako. Hiyo ni bora. Haya. Kuja hapo Mpesa nyingine hapa. Shosh. Kupata kodi. Hapa ni Simba. Simba ni boya madefu. Ni bora. Kwa kuja betika. Haya bro. So seme tu ukweli kama una cheat. Una cheat ama? As cheat. Sawa tu. Wacha tuende WhatsApp. WhatsApp ako na Sasuli. Sasuli ni nani? Ni demo mabo. Ni demo. Sasuri niliona ulikuwa umeweka status akisema na usemi tupige sherehe. Leo lazima kieleweke. Nani amekukumbusha? Kuna boy fulani hapo hata leo video online. Au yule ana text mom. Anapenda hapa biashara yote hizo. Marathon ni boy ama demo? Ni demo. Ni mwana alituma link hapo. Jaribu kusha. Burumba ni demo ama boy? Ni boy. Ni boy. Milton, yeah, boy. Echi, Nanita ni nani? Yeah, ni best yangu. Nanita ni best yako. Yeah. Nijona alikuwa ameweka status, ukasema, hey, nyonyo tamu. Akasema, mwanaume na app, Snapchat ni Sharon, unaona? Ukasema nilijua tu. Akaweka emoji fulani za kukasirika. Ukasema harakisha, akasmile. Na ukaweka juu status fulani hapo, akasema, anakufanana. Unataka kununua hizi? Atena ukikaa sijui boot, akasema unataka kununua hizi tena.
kisha bai inaenda kuche chezo sawa hapo hapo ziona text ngawe sis pedi ulimtumia hapa episode fulani moro lati ni boy ama dem ni boy na faith faith ni dem yono faith yes hapo umechat na faith umemwambia faith akasema yes mambo poa sana okay fine akanikona amekutumia hey hajipaje akamwambia thank you keki iko wapi akasema ulichelewa jana aha sawa next year basi sawa kupi kapicha kamoja tu huu hapo hapo ziona kitu mbaya guys Christy ni nani kwako Christy ni nani ni kazini yangu sasa hapo boy ni mshika unaona anasema Christy ni kazini yake yeah, Christy ni kazini yangu nimeona umemtext bebu naweza ile kila mtu bebu naweza kiita kila mtu bebu hapa hapa amechat na Christy amemwambia babe yeah hi tu kimya nayo hadi aku reply sasa na ladini boy ama dem yeye ni dem akasema mko ukaweka status akasema mkora au that one mniambie mnafunga nani alikwambia yes tumsee huko okay si unipe hata hapo so nje akisaini mama ni mwanza tu hapa akacheka hapa kuna kitu mbaya hazard ni boy ni best yangu haya maji mzee maji ni nani maji ni my best tu huko akaweka uliweka status akasema uliweka yeye aliweka status ukasema uliweka status akasema huko nje unapenda akasema yeye niambie shame poa sana ukoje poa fine shame sija left kwa ubaya simu yangu imeanza kuhang sana mtu ananiweka huko kwa group hazina maana wa na sinya yeye ukoje lakini shame niko poa wazi akaweka emoji za kucheka hapo hakuna kitu ndio Alice ni boy ama dem dem Yona alika status sema mambo yapo kuna kitu mbaya. Sa bro sema tu kweli si una cheat. As cheat. Juu nimepata matex mob hapa hadi tuseme tu kweli una cheat hapa na Lydia. Una cheat next exiter. Brea. Sema tu kweli kama una cheat bro juu mwanaume mzuri na kwa na mademo watatu kwenda. Sasa ba sasa that's why nilikuuliza una cheat wewe ukasema una cheat. Sasa kumbe ulikuwa una cheat na cheat. Ndio. So which means una deal na wote. Unakula wote ama? Nakula wote. Bro ni kama wewe shika simu yako. You guys.